Mano, lipo salimia jirani yako. Wherever you are, just greet your neighbor. Na please, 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 wanaotoka, tuangalie sana, tusisumbui baada ya huko juu. Let's make sure that we did not disturb the service up there. Wenzetu wanaendelea kulalamika sana. Our fellow brothers are... Watoto wetu, muwe sure ya kwamba wako na mtu, hapo hallway kusikue mtoto. Make sure that on the hallway that there should not be any child. Na hata mtoto akienda chooni, hakikisha ameenda na amerudi ama iko ndani ya class. And if maybe the child has gone to the bathroom, make sure that he has gone... Wasikue wanatembea tembea. They should not be moving around. Leo ni siku ya upekee sana. Today is a special day. Hata kupendeza kwa watu nimeona ni tofauti sana. Even how people they look, it is very, very different. Nimeona Grasshopper wakati ameingia. I saw the Grasshopper the time he came. Simama kwanza tena upepee kanisa. Le Grasshopper. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wazee wamevaa vizuri sana. The elders are dressing properly. Unaona Papa Mzimba vile amepigilia siku ya Papa Mzimba is looking today. Sio ya kwamba apendezake lakini leo ni zaidi na zaidi. It's not that he doesn't look good, but today is more. Yani watu wamepigilia kiaina siku ya leo. The people they have placed all today differently. Very special. Sijua kama mnaangalia kamera si pale mahali. Watu wamepigilia kiaina kabisa. People they have dressed kwa hiyo siku ya leo ni siku tofauti sana. Today is a special day. Siku ya kupendeza sana. It's a day of shining and glory. Umeona mzee mwamba kule mahali iko ni hatari siku ya leo. You have seen Papa Mwamba. Mambo leo ni hatari. Things are very, very terrible. Sijue kama mmepata. I don't know if you have found it. Okay, tupatie hiyo wimbo tu. Mbele hatuja ubiri tu. Give us that song. Tuimbe pamoja kanisa tusimame. Let's sing together. The church is stand up. Pandisha sauti kabisa. Thank you.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wimbo huu, this song, ni wimbo wa maono yetu. It is the song of our vision. Wanasema ya kwamba sina wimbo mwingine ndani ya moyo wangu. They said that I don't have another song in my heart. Wimbo ambao unalia ndani ya moyo wangu ni wimbo uliotoka kule Calvary. The song that is great in my heart is the song that has come from Calvary. Kwa hiyo nyinyi nyote njooni tujiweke hapa ndani ya macho ya Yesu ambao kuna usalama. Now all of you come and be on the aisle of God that there is a peace. Amen. Wimbo wa baraka sana. Wameimba kutoka kwa moyo. They have sung that song from the heart. Apigwe makofi adoni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu mambo kaza wa kaza. Last week we spoke about several things. Na sijui kama kuna mtu mmoja wetu ambaye anayakumbuka. And I don't know if we have somebody who remembered what we talked last week. Na kama kuna mtu ambaye anayakumbuka, and if there is somebody who remember, ni baraka sana kwetu. It is a blessing to us. Kuna mtu yoyote anakumbuka, msisome vitabu. Do we have somebody who has remembered? Don't read your books, please. Usiwe mtu wa kusoma kitabu. Don't I. Kuna yule anakumbuka vile tulivyoongea wiki iliyopita. Do we have somebody who remember of what we spoke last week? Na yule atakumbuka mumwandikie check ya $1 mumpatie. Wow. The person who remember, please write the picture, the check of 100 and give to the person. Mwandikie kabisa iwe tayari. Pastor wote watakumbuka. Kuna yule anakumbuka mambo tuliyoongea wiki iliyopita. Do you remember whatever we have spoke last week? Unaenda kanisani na $10 unarudia na $100. You go to church with $10 and you are going back with $100. Ay ay ay. Si ni hatari, baraka siku ya leo. That is a blessing. Umeenda na $5 unarudia na $100. You go with $5 and you're coming back with $100. Okay, kuna yule atajaribu. Do we have somebody who gonna try? Papa is there. Mzee Papa. Tuliongea mambo ya ujenzi. Tuliongea mambo ya ujenzi. We spoke about the construction. Tukasema ujenzi ni nini na unastahili kuwa nini na vinakuwa. Ongea hata msemo mzima wa kuelewa. Yeah, try to expand. Ama mawili au matatu. Try to speak two or three. Majengo, construction. Pa ulikuwa papa? Ama ulifuata live? Sina live. Sina Facebook. Lakini ulikuwa wiki iliyopita. No, sana. Wewe ukisema naona utajua. No, ninasema wiki nyingine iliyopita kwa sababu nilisema huko mwaka ni mwaka wa majengo. Wa majengo sijui. Hii last week, yani tuseme wiki hii ndio. Last week the week has just passed. Ile siku sino ilianguka sana. That day there was a lot of snow. Mtu mmoja tuliongea vitu vinane na vitu kama hivyo. Hata ukijaribu nusu tunakupatia sentant, wengine anapata sentant. Bonus ya kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha niwaambie. Let me tell you. Kuna pastor mmoja. There is a certain pastor. Huyo pastor alikuwa ameoa. And that pastor was married. Yeye huyo pastor kuoa. That pastor get married. Lakini kumbe alikuwa anafuata mtu wa jirani yake. Without knowing that he was following someone. Wakati mmoja anaenda usiku. And the one time he was going at night. Anakuta watoto wa ule mama. And he found the kid of that mother. Bado wako macho. They are working. Akarudia kwanza nyumbani. And he will go back. Akasubiria. Na karibia masaa matano. Akaenda kuchungulia tena. Akakuta watoto wale mama wako macho. Tena akarudia. Akasimama. Akakaa. Akachungulia. Akarudia kwake. Akaenda kukuta mke wake anasonga. He found the wife is. Mke wake akamwambia utakula chakula. And the wife asked, are you gonna eat? Akasema hapana. He said no. Lakini akaenda. And he goes and he goes. Akaenda kuingia kwa nyumba ya jirani yake. And he went to enable. Baadaye akashikwa mwingine yote ikajua. And everybody knew when he was called. Na ule mzee ndio ule jirani yako pale. And he is your neighbor. Hiyo habari haitokake mkichwa. And that news doesn't go away from my head. Lakini neno la Mungu. But the word of God.
been called. That news doesn't live in your head. Lakini neno la Mungu. But the word of God. Hata tukisema na kupiga na kupiga. No matter what we can say and say. $100 inatafuta watu. The $100 is looking for some people. Na ingekuwa habari ya kuumiza binadamu hapa. And if it was a story that will hurt. Kila mtu angeisema vizuri. Everybody could speak it very well. Vijana hapa tunaanza na Trezo. Twende ba. Trezo. Maono. Okay. Plan. Support. Papa. $30. Wewe uchukue. Mwingine. Mwingine nani atajaribu? Do we have somebody who wanna try? Mama want to try there. Mama uko anatafuta jaribu. $30 ndio yako. Trante ile tutakaso baadaye tutamwandikia. Hapana, amefanya half of the answer. Hakumaliza jibu. Tutakaso hiyo tunamwandikia $30. Pastor. Kuna mwingine amejaribu mama na nini? Atakajaribu sana. Akampatia bibi mwenye kukuwa na penda. Jo akasema mimi nitaendelea kutumika ingine miaka saba. Kusudi nifike kukile kitu napo tarajia. Apigiwe makofi. $70. $50. Kuna bakia 20. Amen. Papa please. It was basically about vision ya kanisa. Nangizi mwaka tutatembelea na maono ya kanisa. Tukasema nini kuhusu hiyo kitu? Tukasema Kristo naomba tukue na commitment, tukue na vision na follow na plan. Tunakuwa na imani na tunaamini kama Mungu atatenda vitu kama hivi. Ni timu hii inafanana vete kabisa. That one is for 20. Bwana Yesu asifiwe, tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Takatifu tumefika tena kwenye madhabahu haya ili utulishe kwa mara nyingine. Amen. Amen. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu maono. And last week we spoke about the vision. Na tukasema, and we said, kila wakati every time tunaposema jambo maono, whenever we are talking about the word vision, inamaanisha kitu. It means something. Tukaongea kuhusu majengo. And we talk about constructing objects. Ya kwamba hatuweze jenga bila maono. That we can't build without a vision. Na baadaye tukaongea kuhusu commitment. And also we talked about kujituma. Kujitoa kwa ile maono. To commit yourself to that vision. Baada ya hapo tukasema imani ya kujenga ile maono. And after then we talked about the faith of constructing the vision. Tukasema tumaini ambao unatumainia kutoka kwa ile maono. And we talked about the hope that you are hoping getting from the vision. Tukasema upendo wa kuipenda ile maono. And we said about the love that gonna make you love that vision. Na tukasema kila maono inaomba support. And we said that every vision need a support. Tukasema support ya kwanza ni kuwa na support ya Roho Mtakatifu. And we said the first support is to have the Holy Spirit. Na tukasema siku ya leo. And we said today. Kwa sababu ni vitu nane. Because it's eight things. Tutaongea kitu kimoja ambao kinaitwa maono peke yake. We're gonna talk about one thing which is called vision. Kwa hiyo maono ni nini? What is vision? Na kwa nini tunahitaji maono? And why do we need vision?
Nilitafasiri siku ile. And I tried to explain that day. Nilisema maono ni taa inayotuangazia mahali tunaenda. I was saying that the vision is the light that will do light for us whenever we are going. Maono sio neno ama sio chakula, ni taa inayotuangazia mahali tunaenda. The vision is not food, is not a word, but it is a light that is conducting us on our way. Nilisema maono ni picha. And I said the vision is a picture. Ya ukweli ya kitu. It is a true picture of something. Kwa hiyo ukisikia kitu kinaitwa maono. And whatever you are hearing something is called vision. Yani ni picha ya ukweli kutoka kitu fulani. It is a picture, a true picture from something. Tukasema maono ni mwongozo wa safari. And we said that the vision is the conducting of the journey. Narudia. I'm repeating this. Ungeshusha sauti kidogo. Can you just lower it? Tumesema maono ni taa. And we said that the vision is inatuongoza mahali tunaenda. It is the one leading us wherever we are going. Maono ni mwongozo. The vision is a conduct wa safari yetu. Of the journey of our journey. Pia tumesema. And we said hallelujah. Maono ni picha halisi. A vision is a true picture ya kitu fulani. Of something. Kama kanisa hili. Like this church, alina maono. Maybe this church doesn't have vision. Ina maana hakuna picha ya mahali tunaenda. It means there's nowhere that we are going. Kama kanisa hili. And in the church, alina maono. It doesn't have vision. Ina maana hatuna taa inayotuangazia wapi. We don't have the light that is lighting for us wherever. Kama kanisa hili. And the church, alina maono. And they don't have vision. Ina maana hatuna mwongozo wa safari mahali. The conduct or the leading. Kwa hiyo tunahitaji maono. Now we need the vision. Kwa sababu ndio taa yetu. Because that is our light. Kwa sababu ndio mwangaza wetu. Because that is our light. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Tusome kitabu cha Mezali. Let's read in the book of Mezali 29. Proverbs 26. 29 mstari wa 18. 29 and 18 verse. Mstari wa 18. 18 verse. Inasema hivi. Pasipo maono ya kinabii, watu ukosa nidhamu. Heri mtu yule aliyeshiriki sheria. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono, without a vision, inchi kama Kongo imekufa. The country like Kongo. Pasipo maono ya rais, without a vision, Rwanda imeisha. Rwanda has died. Pasipo maono ya Donald Trump, without the vision of Donald Trump, Marekani itakwama. Pasipo America, maono ya Joe Biden, without the vision, Marekani inakwama. Ni lazima kuwe maono ya kiongozi. The vision has to be there for a leader. Ipate mwelekeo. So that the country can have a conduct or the way. Kanisa lazima liwe na maono. The church has to have a vision. Familia lazima iwe na maono. Family has to have a vision. Usiseme mimi ni single mother, sina mume, sifikirie kitu. Kukula na kulala. Is to eat and finish. You have to ask your God. Inabidi ujiulize. What is my vision? Vision yako. Why you send me to the earth? Na kwa nini umenituma kwa dunia? Talk to me now. Niongeleshe kwa sikio lako. Reveal to me. Nifunulie kwa sikio lako. Why? I was born. Kwa nini niliumbwa? Kwa nini nilizaliwa? Kila mmoja wetu mahali hapa. Each and every person over here. Iko na maono. Has a vision. Kila mmoja wetu mahali hapa. Person over here. Iko na maono. Has a vision. Hauwezi letwa duniani. And you can just be brought. Pasipo maono. Without no vision. Shida ni kwamba. The problem is. Wakati Mungu anakuongelesha maono. God has been created the vision. Hausikii yake. You don't listen. Sijue kama unaelewa. I don't know if you can understand. Wamama wako na maono. The women, vijana wako na maono. The youth, they have vision. Wazee wako na maono. The elders have. Lakini wakati Mungu anakuongelesha maono. But the time God is speaking to you about the vision. Au unazaniaka ni mawazo yako. You just think it is your thinking. Unawaziaka ni ndoto tu ulishiba sana. You think maybe it is a dream because you are full. Kumbe Mungu amepita. Without knowing that God has passed. Je, Mungu anaongeaka na watu wetu hapa? Do we believe that God? Kuna yule anaongeaka na Mungu hapa? Do we have them here? Yule anaongeaka na Mungu apandishe mkono. If you don't speak to God, right, lift your hand. Yule ambaye anaongea na Mungu apandishe mkono juu.
If you don't speak with God, just lift up your hands. The people who don't speak to God, just lift up your hands. Wengine wote amuongea kina Mungu. Unahisi namna gani? How do you live? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana ametufunulia tuongee kuhusu maono. And that's why God has revealed us that we have to speak about vision. Ili upate kuelewa kama anakuwa anaongea na kila mmoja. Understand if you do speak with God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kama aongee yake na Mungu. And if you doesn't talk to God, Biblia inasema, the Bible says, unalinganishwa na maiti ambayo inatembea. You are just compared with a dead body that is walking. Ni lazima uwe unaongea na Mungu. You have to be speaking to God. Sijui kama mpaka sasa unanielewa. I don't know if you are understanding me up right now. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tusomee kitabu kimoja kizuri sana, kitabu cha Yobu. Jonas, the book of Job. 33 mstari wa 14. 33 verse 14. Mara hiyo tusiweke fujo, tusikie vile Mungu anaongea. Please let listen of how God is speaking. Job. Ayubu. Job. 33 mstari wa 14, 15, hiyo miwili mpaka 16. Twende. Usikilize vizuri vile Mungu anaongeaka. Tu alikuongelesha jana au kuelewa. Sikia vile Mungu anaongeaka. Just listen how God is speaking. Tunasoma katika kitabu ya Ayubu sura yake ya 33 mstari wake wa 14. 14 kwa jina la Yesu Kristo. Biblia takatifu inasema, maana Mungu anasema mara moja. Yes. Ndio mara mbili lakini mtu haifikiri. Biblia yangu nasema Mungu anasemaka kwa njia moja au nyingine. Nani iko na hicho Kiswahili? Soma hiyo please. Kwa njia moja au nyingine. Usikie, amen. Kwa kuwa Mungu hena mara moja. Aha. Na hata mara ya pili. Aha. Ajapokuwa mtu hujali. Mungu anaongeaka mara ya kwanza, anaongea mara ya pili, lakini mtu hajali kama Mungu ameongea. You know God does speak the first time. Shuka baba. Shuka mstari wa 15 unasema, Katika ndoto Mungu ongea. Katika maono ya usiku huko kwenye usingizi unangoroma. Usingizi mzito unapokuja juu ya watu. Ehe. Wakati wanapolala juu ya kitanda. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ndoto ambayo ulilota, the dream that you dreamed. Acha nianza kuandika kuanzia leo. Let me tell you something. Ujue Mungu anaongea kupitia ndoto. You have to know that God does speak through the dream. Mungu anaongea kupitia maono. God does speak through the vision. Mungu anaongea kupitia revelation, inaitwa ufunuo. God does speak about revelation, through revelation. Unaweza kuwa una drive gari. You can be driving. Unaona kitu. You just see something. Unajiuliza hii ni nini? And you just say, what is this? Usipotezee. Don't just ignore. Ambia Mungu ya kwamba nifunulie. Najua huyu ni wewe. I know this is you. Na hakika nakwambia. And I truly tell you. Hata kufunulie. And God will reveal it to you. Siku moja nilikuwa naenda kwa. One day I was. Ha. Leo kama anafuata live ndo atajua kama Mungu alinifunulia. If I follow the live. Kama anafuata live. If God has spoken to me, kama Mungu alinifunulia. That God do reveal to me. Mwenye anajua ni mke wangu tu. Who knows just my wife. Mtu huyo ananipigia simu. The person called me. Ya kwamba mchungaji napenda kuonana na wewe. Said pastor, I want to meet you. Niko na maswali fulani fulani. I have some questions for you. Namwambia leo sitapata muda lakini kesho. I said today I'm not having time but if you can come tomorrow. Wakati tulipopatana huo muda wa kesho nikaenda. At the time we agreed about the tomorrow I went there. Nilipokuwa njiani. At the time I was on my way. Mungu akaniambia. And God told me. Simama, napenda kuongea na wewe. Just stop, I want to talk to you. Akaniambia mahali unapokwenda. And he told me the place you're going. Uongee na hekima sana. Speak with wisdom. Kwa sababu utakuwa unaongea na watakuwa na kurekodi. You will be speaking and they're going to be recording you. Nikasikia kama hii ni nini? And I said, what is this? Nikasema asante Mungu kwa sababu umeniongelesha. I said thank you Jesus because you have talked to me. Nikaenda. And I went. Nilipofika ndani ya nyumba hiyo. At the time I arrived in the house, nikakuta kweli iko
And I found that the person is ready waiting for me. Nikapenda nione kile Mungu ameniambia. And I wanted to see whatever God has told him. Kama ni kweli. If it is true. Nikaona anaweka simu yake pembeni hivi. And I saw he placed his phone apart. Anauliza maswali mimi najibu yeye ana record. And he is asking me questions and I'm answering in his recording. Nikashukuru Roho Mtakatifu. And I really thank the Holy Spirit. Sikumwambia kwa nini unanirecord. I didn't ask him why are you recording. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshanifunulia. Because already God was already spoke to me. Wakati alianza kuniuliza. And the time he started asking. Nikaanza kumjibu kwa usahihi. And I start answering. Kwa sababu najua ananirecord ili aripoti mahali fulani. Because I knew that the person is recording for reporting. Na tangu siku hiyo. And since that day. Upendo ambao nilikuwa nao kwake. The love that I have from him. Uliendelea kuwa lakini uaminifu uliondoka. The love continued being there but the trust lost. Mke wangu anajua. My wife knows. Nilirudia nyumbani. I went back home. Nikamwambia niliongea na fulani. And I said I talked to someone. Lakini kile niliona njiani. And whatever I have seen on the way. Ni hiki. Is this and this. Nilipofika nyumbani kwake. At the time I read. Nikakuta ni kweli. Sijua kwa nini alinirecord. I don't know why he was recording me. Kulipita kama siku ngapi. It was just like few days. Ili habari ya recording ikanikujia. The recording voice came back. Na sikumuuliza. And I didn't even ask. Labda hawa amefuata live ya leo. And I said maybe he's following the live. Ndio akatua kumbe. And then we know that God revealed it to me. Hata nikwambia. Let me tell you. Mungu anaongea na kila mmoja wetu. God do speak with each and every person. Bwana Yesu asifiwe sana. Apigiwe makofi ya Bwana. Ni kila mmoja wetu awe makini sana. Each and every person has to be careful. Sauti ya Mungu inapita kila wakati. The voice of God is passing. Mungu aweze kukuweka uwe kiongozi wa familia. God can just give you to be the responsible of the family. Na akose kukuongelesha. And there is no vision and he is not talking to you. Kamwe. Not really. Mungu anaongea. God do speak. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ndani ya Biblia. There is somebody in the Bible. Ambaye ameongeleshwa na Mungu kuhusu ndoto. That God spoke to him through the dream. Tunasoma sana ndoto ya mfalme Danieli akaifafanua. Most of the time we do read the dream of David. Lakini napendaka sana ndoto ya Joseph. But mostly I do like the dream of Joseph. Kwa sababu Joseph. Because Joseph. Alipata maono. He saw the vision. Alipewa maono. He was given the vision. Lakini ilikuwa kupitia usingizi. But it was through the sleeping. Maono yako, your vision, utaipata. You will have it kupitia usingizi. Through sleeping or dreaming. Ama kufunuliwa. Or you're gonna be revealed. Uwe makini ukishaokoka, uwe makini sana kusikiliza sauti. You have to be attentively to listen. Joseph ndani ya kitabu cha Mwanzo 39. In the book of Genesis 39 mstari ule wa 5 mpaka wa 8. From verse 5 to 8. Anakuja kuambia familia vile amelota. He came to tell the family of how he has dreams. Biblia inasema ya kwamba I was saying. Alipotoa habari ya ndoto yake. The time he just gave the news of the dream. Picha ambayo amepewa na Mungu. The picture that he was given by God. Kwa sababu ya maisha yake. Because of his life. Familia yote ikamsirikia. And the whole family was mad. Wandugu zake wakasema unajipandishaka sana. All the relatives said, hey, you know, you don't boast yourself. Umesema umeneshewa picha, sisi tutakuabudu. You said that you have been shown the picture that we're gonna worship you. Ni kiburi inakupanda. That is the ignorance inside. Lakini Mungu amemuonesha. But God showed it. Ukweli wa maisha yake. The truth of his life. Kama vile kitabu cha Ayubu kimesema. Like the way the book of Job says. Kupitia usingizi. Through the dream. Dada yangu nini ulilota jana? My sister, what did you dream yesterday? Baba yangu nini ulilota jana? What did you dream yesterday? Baadaye ukapuuzia. Then you just ignore. Fuatilia ndoto zako. You have to be following your dream. Na hata kama umelota. Maybe if you have dreamed. Na ukisahau. And if you forget. Ambia Mungu nitalala tena ili unikumbushe. I just tell God that I'm gonna sleep again. Sipendi kupoteza hii ndoto. I don't want to lose this dream. Mungu atakuongelesha. Kwa njia ya ndoto. Heshimu ndoto zako. Ni sauti ya Mungu. It is the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata niwaoneshe njia ambazo Mungu anaongelesha mwanadamu. Let me show you the ways of how God does speak to a human being. Nimewaambia njia ya kwanza ni katika ndoto. I said the first way is about dream. Njia ya pili ni kupitia maono. The second one is about the vision. Njia ya tatu ni kupitia ufunuo. And the third one it is about revelation. Njia ya nne ni Mungu anakutana na wewe macho kwa macho. And the fourth one is God meeting you face to face. Njia ya tano Mungu anakuongelesha kwa sauti. God do speak with you through the voice. Kanisa, turudie maneno haya. Let's repeat this word to church. Njia ya kwanza tumesema the first. Ndoto. Njia ya pili, njia ya tatu, njia ya nne, face to face, uso kwa uso, kukutana macho kwa macho na Mungu, face to face. Na njia ya tano, sauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyeongeleshewa njia ya ndoto. Somebody who has been spotted in the you dream. Nimetoka kuambia it is just the person I just told you about who is Joseph. Ni wengi sana. There are a lot of people. Wakina Daniel. Daniel. Lakini sipendi kupoteza muda kwa hiyo. But I don't want to waste my time over there. Tunashuka. We are going down. Aliyepata maono. The person who had the vision. Msimamizi amewaambia. The mtu kama Paulo. The convener has said Paul. Paulo hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Paul was not the disciple among the disciples. Lakini alikuja kuwa mwanafunzi wa Yesu kupitia maono. But he became the disciple of Jesus through the vision. Alipata maono. He received the vision. Akakutana na Mungu. And he met God. Na akakuwa mwanafunzi. He became a disciple. Mwaminifu sana. A very very faithful. Hata kuzidi wale ambao wametembea na. More than the people who walk with Jesus. Kwa sababu ya nini? Why? Maono ni picha kamilifu ya kitu. Because the vision is the true image. Alifundishwa sawa sawa kama vile wale waliotembea naye wanafunzi. Those people who walked with Jesus. Kupitia maono. Just through the vision. Sijui kama mnaelewa. I don't know if you can understand. Tuko pamoja. Are we together? Sipendi kuacha mtu nyuma. I don't just want. Maono yatakufundisha. The vision gonna teach you. Maono yatakwambia nini cha kugusa na nini cha kutokugusa.